Karibu ndani ya Mishe Mishe, makao makuu ya matukio mitandaoni katika fani ya burudani, habari zinazovuma na za sasa. Mwimbaji wa zamani wa nyimbo za injili Kevin Kioko almaarufu Bahati amejibu madai kuwa mke wake Diana Marua alimharibu kitabia na mienendo. Bosi huyo wa IMB alizungumza kwenye channel ya YouTube ya Diana Marua alipokuwa akijibu swali kuhusu kilichompata baada ya shabiki mmoja kuibua wasiwasi akidai kuwa siku hizi anaonekana kwenye sherehe na eti alianza kunywa pombe tofauti na siku za nyuma. Hey Bahati, siku hizi tunakuona kwa sherehe, unachafua meza sana. Kitambo ulikuwa sio mlevi. Imekuwaje kwa Bahati wa kitambo? Shabiki aliuliza. Mwimbaji huyo wa nyimbo za mapenzi kwanza alikanusha kuonekana kinywa pombe akidai kuwa vinywaji vinavyoonekana karibu naye huenda ni marafiki zake. Mimi nachafua meza mimi? Na nini? Na soda na maji, vitu kama hizo ama chakula? Msichukue vitu vya wengine mniletee, Bahati alisema. Diana Marua hata hivyo alimweleza kuwa huenda shabiki huyo alitaka kujua kama kuja kwake katika maisha kulimbadilisha kitabia. Mwanablogu huyo alibainisha kuwa kila mara kuna madai kwamba alimharibu walipojitosa kwenye ndoa miaka kadhaa iliyopita. Mimi Diana akaniharibu? Diana alikuwa ameharibika awali. Diana akitaka kwenda out mimi humpeleka, alisema. Mwimbaji huyo wa zamani wa nyimbo za injili alionekana kushangaa jinsi mama huyo wa watoto wake watatu alivyomharibu kama inavyodaiwa. Kwa upande wake, Diana Marua alilazimika kujibu shinikizo la kuokoka kutoka kwa shabiki ambaye alimuonya dhidi ya kutumia dawa za kulevya. Huku akimjibu shabiki huyo, mtayarishaji huyo wa maudhui wa YouTube aliweka wazi kwamba ana uhusiano wa kibinafsi na mzuri na Mungu. Nimeokoka sana. Tusikuje kusema ati juu nimekunywa soda ama nimekunywa nini eti sina uhusiano na Mungu, kwamba sitembei na Mungu. Mimi nampenda Mungu sana, Diana Marua alisema. Aliongeza, hakuna uhuru bora kuliko kuishi maisha bila hofu ya kuhukumiwa. Ninaishi maisha yangu kwa ukamilifu. Mimi wakati tutaenda mbinguni nitaongelesha Mungu mimi na yeye binafsi. Kevin Bahati Kioko na Diana Marua wamefichua kuwa tendo la ndoa ni kipengele muhimu sana katika ndoa. Wanandoa hao walikuwa wakimjibu shabiki aliyeuliza kuhusu siri ya ndoa yenye mafanikio walipozungumzia thamani ya mchezo huo wa kitandani. Bahati aliwataka wanandoa kuchukua ngono kwa uzito ikiwa wanataka kuwa katika ndoa yenye furaha, na akawaonya dhidi ya kuwa na ubinafsi. Kwa ndoa yenye furaha iliyofanikiwa, jambo la kwanza, chukua tendo la ndoa kama mkate wa kila siku. Kwa ndoa yenye mafanikio, hakuna njia unaweza kuwa mchoyo nalo, Bahati alisema kwenye channel ya YouTube ya Diana Marua. Diana Marua alionekana kukubaliana kabisa na mume wake kuhusu umuhimu wa tendo la ndoa katika kudumisha ndoa yenye furaha. Bahati aliendelea kuwaonya wapenzi dhidi ya kuwanyima wapenzi wao mapenzi, akidokeza kuwa hiyo ndio sababu ya watu kuachana. Ukipeana hizo vitu, vingine vitajileta. Kama Biblia inavyosema, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake yote, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Tendo la ndoa ni ufalme katika ndoa, Bahati alisema. Mwimbaji huyo wa zamani wa nyimbo za injili alibainisha kuwa tendo la ndoa pia husaidia katika kutatua mizozo katika ndoa. Pia alisisitiza kumkumbatia Mungu katika ndoa. Diana aliwashauri wapendanao kuwa marafiki kwanza na kuelewana vizuri ili kuwa na ndoa ya kudumu na yenye furaha. Kuweni marafiki kwanza, na pili, elewa kuwa nyinyi ni binadamu wawili tofauti, jifunzeni kuhudumiana, alisema. Mama huyo wa watoto watatu alibainisha kuwa kumwelewa mwenzi wako na kujifunza jinsi ya kukabiliana naye husaidia katika kutatua migogoro. Upo huru kushiriki maoni kwenye comment section. Tafadhali usisahau kusubscribe na bonyeza kengele ya notification ili upate kujuzwa kila mara nikipakia video mpya. Kwa heri.